Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuwa serikali imejenga jengo la biashara la Michenzani Mall ili wananchi waingie katika utaratibu wa kuuza biashara kwa njia za kisasa zaidi. Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa jengo jipya la biashara la Michenzani Mall lililopo Michenzani jijini Zanzibar. Hafla iliyohudhuriwa na viongozi kadhaa akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambaye pia ni mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia CCM, Dr. Hussein Mwinyi, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, katibu mkuu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ali Kakurwa, pamoja na viongozi wengine wa ndani na nje ya Zanzibar na wananchi. Serikali imejenga jengo hili la biashara la Michenzani Mall ili wananchi waingie katika utaratibu wa kuuza biashara kwa njia za kisasa. Majengo kama haya biashara tunayakuta katika nchi za wenzetu mbalimbali. Rais Dr. Shein ameongeza kuwa eneo hilo kabla palijaa makontena ya biashara ambayo hayakuwa na mpangilio maalum. Ndipo serikali mapinduzi ya Zanzibar awamu ya saba ikafikiria kuwawekea wananchi wake mazingira bora na ya kuvutia. Tukalazimika tuyaondoe makontena ya biashara haya ambayo ndugu zetu wakitafuta riziki kwa kufanya biashara zao. Na biashara ilishamiri sana hapa Michenzani. Tukasema kwa sifa ya eneo hili na historia yake, lazima tujenge jengo la biashara liwe biashara za kisasa. Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuwa sekta ya biashara ina umuhimu mkubwa katika maendeleo ya uchumi na ustawi wa wananchi. Sekta ya biashara ina umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi na ustawi wa wananchi wetu. Ina uwiano mkubwa na sekta ya usafiri na usafirishaji. Biashara haiendi bila sekta ya usafiri na sekta ya usafirishaji. Rais Dr. Shein akasisitiza haja ya kuwapa kipaumbele wale waliokuwa wakifanya biashara katika eneo hilo kabla ya kujengwa jengo hilo jipya. Wale ambao tuliwaondoa kwenye makontena, basi watu wa mwanzo wajulishwe na kama wana uwezo wa kukodi kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na bei zilizowekwa, basi na wao sisahauliwe. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ameipongeza kampuni ya CRJE kutoka Jamhuri ya Watu wa China kwa kazi nzuri walioifanya. Waziri wa Fedha na Mipango, Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa, ameeleza kuwa mradi huo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Kati ya miradi ya maendeleo iliyokusudiwa kwamba ZSSF itaweza kuifanya ni pamoja na Michenzani Mall. Tunakushukuru kwamba hili limekamilika kwa wakati. Haya yote yameletwa kwa sababu pia ni kwa kufuata Chama cha Mapinduzi. Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Hamis Musa Omar akatoa maelezo ya kitaalamu juu ya ujenzi wa jengo hilo la Michenzani Mall. Jengo lina ghorofa kati ya 5 na 7 kwa kuzingatia ghorofa ya chini ya basement na sehemu mbili za pembeni mwa jengo hilo. Ghorofa ya chini ya ardhi, yani basement, ni kwa ajili ya kuhifadhia bidhaa kwa wateja watakaohitaji huduma ya ghala na maegesho ya gari na vyombo vya moto. Katibu Mkuu Musa ameongeza kuwa ZSSF inadhamiria kutekeleza nia yake ya kujenga jengo la kisasa la maegesho ya gari litakalokidhi mahitaji ya wafanya biashara.